Na mtazamaji, moja kwa moja nakupeleka kwa mwanahabari mwenza Sisili wa Kesho ambaye yupo na mgeni wa siku ambaye ni mtaalam kwa katika masuala ya lugha ya Kiswahili. Sisili wa Kesho, zamu ni yako. Naam, asante sana Francis Mtalaki, na leo ikiwa ni siku ya Jumapili kwenye mahojiano ya Afrika Mashariki tunazungumzia kukua kwa lugha ya Kiswahili. Na moja kwa moja tuelekee kwa mgeni wangu ambaye ni Nuhu Bakari, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Pengine tuanze kwa kuzungumzia kongamano la lugha ya Kiswahili ambalo kufikia sasa limekuwa likiendelea Zanzibar. Naam, bila shaka kongamano hili limeandaliwa na Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Ndiyo kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili lililoandaliwa na kamisheni hiyo. Manufaa yake ama umuhimu wa kongamano kama hili ni kuwakutanisha pamoja wapenzi, walimu, wahadhiri, mashabiki na wataalamu wa lugha ya Kiswahili ili kuweza kuzingatia na kujadili mbinu za makuzi ya lugha ya Kiswahili katika ukanda huu mzima. Sasa hivi Kiswahili kimekuwa na manufaa makubwa, manake licha ya kwamba ni lugha ya kitaifa na lugha rasmi katika baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki, kadhalika sasa hivi lugha Kiswahili ni chombo kikubwa sana cha kibiashara. Kwa hivyo manufaa yake ni makubwa, ukizingatia kwamba sasa hivi Uganda imeanza kufundisha Kiswahili kutoka shule ya chekechea mpaka shule za sekondari. Rwanda, lugha miongoni mwa lugha zake tatu ikiwepo Kifaransa, Kiingereza, imehusisha na kushirikisha Kiswahili kama lugha rasmi nchi. Kwa hivyo tunatazamia nchi kama Burundi itachukua mgao huo huo tu. Tanzania sasa hivi iko mbele katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Lakini sisi wa Kenya pia tunajivunia kwamba tumeipiku Tanzania katika utaalamu na uandishi wa lugha ya Kiswahili. Licha kwa ukizingatia kwamba wao wanatumia lugha ya Kiswahili kama lugha yao kila siku, sisi hatutumii Kiswahili kama lugha kila siku. Kuna Wakenya hapa ambao wanakifahamu Kiswahili, lakini kwa uoga labda pengine kuonekana kwamba watajidunisha kwa kutumia lugha ya Kiswahili, tunataka kuwaonyesha, ili kongamano nataka kuwaonyesha kwamba sasa hivi Kiswahili ni lugha ya kujivunia mahala popote ulipo. Kisha kuna hili swala la jinsi lugha ya Kiswahili imekuwa ikitumika. Kwa mfano hapa pa KTN News tumeona kwamba tumeongeza muda wa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Hivi na maana gani kilinganishwa na enzi za pale ambapo ungeona kwamba mtazamaji angebidi asubiri hadi mwendo wa saa moja kutazama KTN leo, kwa sasa ana ule muda mrefu? Hii inamaanisha nini? Unajua, kwanza ni kufahamishe Kesho kwamba lugha ya Kiswahili licha kwamba ni tamu, ina mnato wake kwa watazamaji. Ndio maana vyombo vya habari siku hizi vinaona kwamba kukitumia Kiswahili kwanza kinaongeza idadi ya watazamaji wake. Kwa hivyo hiyo ndio hatua moja na faida kubwa ya matumizi mengi ya lugha ya Kiswahili katika vituo vyetu vya runinga na radio. Pili ni kwamba lugha ya Kiswahili ni chombo kikubwa sana kwa wanabiashara. Hatua ya KTN News labda kuongeza kiwango cha muda wa kutumia lugha ya Kiswahili ni hatua nzuri sana, ambapo sisi kama wataalamu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili tunafurahia. Na hali kadhalika ni kwamba vyombo vyote vya habari vinafaa kuhakikisha kwamba vinatumia muda wao mzuri kwa kuongezea nyakati za matumizi ya Kiswahili kwenye programu zao. Tuelekee kwenye miswada kadhaa kadhaa ya bunge. Kwa mfano saizi tunapotathmini zile hatua tumepiga, tunaona kwamba hata Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi juzi juzi ilikuwa ikipendekeza kwamba mijadala yao ifanyike kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Je, tunapiga hatua zozote, na pengine kwenye siku za usoni kuna umuhimu wote wa kuongeza miswada ambayo pengine itapanua matumizi ya lugha ya Kiswahili hata katika kujadili sera za mataifa wanachama? Tuseme hivi, ni hatua nzuri, na hilo swala tutalishabikia sana kama kila taifa mwanachama litahakikisha kwamba lugha rasmi ya matumizi na ya kibiashara ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu asilimia kubwa ya wazungumzaji wa haya mataifa wanakifahamu Kiswahili. Mpaka sasa hivi unakuta kwamba watoto wa Sudan Kusini wanafanya mtihani wa Kenya, na mtihani wa Kenya kwenye KCPE una Kiswahili. Kwa maana hiyo, watu ambao lugha yao ilikuwa ni Kiarabu cha Sudani Kusini sasa hivi wanaanza kukishabikia Kiswahili. Kwa hivyo mataifa ambayo yako nyuma kama tuseme Burundi na Sudani Kusini yanafaa kushinikizwa ili na wao pia kuratibisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika sera zao za lugha.
Joyce Leah alijaribu sana kwa kweli. Alijaribu sana kama kiongozi kusukuma mswada ule kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatumika bungeni. Maana sasa hivi sheria za bunge zinaruhusu kwamba ukiwa unataka kutoa hoja, aidha uanze kwa kutumia lugha ya Kiingereza umalize kwa lugha ya Kiingereza. Usifanye mkorogo wa kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo hatua kama hizo tunafaa kuzipinga kama vyombo vya habari. Tunafaa kuhakikisha kwamba angalau lugha ya Kiswahili unaweza kuichanganya kwa mapito kwenye mazungumzo yako. Ukitoa hoja mahali ambapo umekosa msamiati wa kutosha labda unaipiganisha. Lakini tukiwaambia wale wabunge ambao si wazungumzaji ama watumiaji wa lugha ya Kiswahili kila siku kwamba ukitumia Kiswahili ukifika katikati ukachemsha hufai kudakia kwenye Kiingereza, basi hawatakuwa na ule moyo wa kujifundisha Kiswahili. Lakini tunafaa pengine tutengeneze miswada ambayo itaruhusu mtu anaweza kukoroga na kuchanganya. Ndio wale ambao wako nyuma tunaweza kuwasogeza mbele katika matumizi ya lugha ya Kiswahili, na kwa njia hiyo bila shaka tutafanya makuzi ya lugha ya Kiswahili yawe bora zaidi. Na mwisho kabisa tuangalie swala la asilimia. Je, tumepiga hatua zipi kwenye matumizi ya lugha ya Kiswahili? Wewe utatupa asilimia gani jinsi Afrika Mashariki na hata kwa jumla wanavyotumia lugha hii ya Kiswahili? Kuna msemo mmoja labda wa watu wa Afrika Mashariki unaosema kwamba Kiswahili sijui kizaliwa wapi, kikawa kinasafiria Kenya, kikaenda kufia Uganda. Nadhani sisi hatupo mahali Kiswahili kilikofia. Kama kilikufa kweli, sidhani kama tutakifufua. Lakini asilimia ile ambayo tunaweza kuipatia Kenya sasa hivi, tuseme ili kutoinyima haki tuipatie kama asilimia 80 ya matumizi ya lugha ya Kiswahili. Manake misaada, vitabu, utafiti wa kutosha umefanywa. Makamusi, tumeandika makamusi mengi tu. Ukiangalia idadi ya kamusi sasa hivi kwenye masoko ni zaidi ya kamusi 50 za Kiswahili. Kila vyombo vya habari, kila wachapishaji wanajitahidi sana kutunga misamiati yao, maistilahi ambayo inaendana sambamba na maneno wanayoyatumia. Kama kwa mfano kwenye chumba cha habari, utakuta wana habari siku hizi wa michezo wameandaa kamusi yao, maistilahi zao mle ndani, ambazo ukiwa labda pengine huna hakika ya jina fulani unaweza kumuuliza mwenzio ama ukaangalia kwenye ratiba ya istilahi ambazo mmeandaa. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa. Tujipe asilimia kama 80 hivi, na Watanzania tuwanyime asilimia 2 tuwapatie kama 78. Maanake nina imani kwamba tunafanya vizuri kama Wakenya katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Naam, ningependa tuangalie Kiswahili jinsi kinavyotumika kuwasiliana. Wakati mwingine utasikia mtu anasema, bora tuwasiliane, sio mawasiliano bora. Sijui kama wewe kwa mtazamo wako Wakenya wamekiboronga Kiswahili ikilinganishwa na mataifa mengine wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ama kanda hii ya Afrika Mashariki, ama utasemaje? Mimi nadhani ni tunafaa kuangalia hilo swala kwa njia mbili. Kuna watu ambao wanatamani sana kwa kweli kuzungumza Kiswahili kizuri. Lakini kwa sababu ya walipokulia hawakupata nafasi ya kukizungumza Kiswahili mpaka amefika labda chuo kikuu. Mtu kama huyu akija kukuzungumzia Kiswahili cha kuvunjavunja, usimdharau. Nadhani pana haja ya wewe kuweza kumpatia mwongozo mzuri. Akizungumza sheng, usimpuze sana. Manake nimeona mimi watu toka nikiwa kwenye kile kipindi cha kamusi ya Changamka, nimeona watu ambao kwa kweli walianzia mbali, lakini kwa sababu ya moyo wao wa kutaka kujua istilahi, wa kutaka kujua sarufi ya Kiswahili, unamkuta ndani ya miaka miwili amekuwa mzungumzaji mzuri sana wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wale ambao wanakijua Kiswahili tunawahimiza wakizungumze Kiswahili wakati wote. Wala usione kwamba ukizungumza Kiswahili utaonekana hukwenda shule. Mbona sisi wengine tumesoma tu sana. Sasa kwa maana hiyo, kuna watu kule nyumbani ambao tunafaa kuwahimiza. Wewe kama ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili, wewe kama ni Mkenya, kwenye katiba yetu Kiswahili ndio lugha ya kwanza rasmi, ikifuatiwa na Kiingereza. Sio Kiingereza kwanza ndio keje Kiswahili. Inaanza Kiswahili, alafu Kiingereza. Kwa maana hiyo, nadhani taifa na katiba ya nchi imepatia Kiswahili mamlaka makubwa hata kushinda Kiingereza. Maanake kwanza Kiswahili kina sifa mbili kuu: lugha rasmi, alafu lugha ya kitaifa. Kiingereza sio lugha ya kitaifa Kenya. Kwa maana hiyo tunafaa kujivunia. Tukizungumza Kiswahili tusijione kwamba sisi ni duni kwa namna yote ile. Wanasema Kiswahili ati kinatumiwa na watu ambao hawakwenda shule. Waongo sana. Kiswahili kinatumiwa na sisi ambao ni wa Kenya. Naam, asante sana Bwana Nuhu Bakar, huyo amekuwa ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili kutuchambulia tu kufikia sasa tumepiga hatua zipi. Na kutoka kwangu mimi Sisilia wa Kesho, sina la ziada ila na kurejesha kwake
Francis Mtalaki. Na asante sana mtazamaji.